Haya, mal. Yo creo que esto es hibla. Y acá. Y en el blue. Haya. Hibla. Maona hii ina rangi tofauti jamani, ina rangi tofauti. Hiyo ni blue, hii hapa ni maroon. Hii hapa. Hii hapa ni kijani kama unavyoiona. Hii hapa ni kijani jeshi kama unavyoiona. Hii hapa ni dark blue. Halafu kuna huyu hapa. Familia. Halafu kuna hia. Hii. Jamani, mambo ni moto. Why? Vikoi vyetu ni vizito, ni vizuri, hivyo havitoagi maelezo sana kwa sababu vinajulikana. 0764-06-3636. Nipigie, mimi Tausi na kuletea na kufanyia delivery, mkoani na kutumia.